if I were to invent one thing to make their life easier, ni nini unge invent? It's about to go down. Make life easier. Meaning you invent kitu yenye like enough work for everyone. It is making money for us. And you make two machines. Any two machines inatoa two dough, inatoa two dough. Unapata? As in life ya kila mse change. Kula mabola uko na dozi na mamita kwa nye kwa keja na kuna mtu amelala street bila dough. Bila food, bila kiroma. Simana nisi invent machine ito ya dough. Kila mse ya kule life poa. Kijana nati. Napata. Unataka tu wasikie feed. Wacha tu wasikie tu poa. Eh, lakini sasa tukio mimi niko na majuto, tunaenda majusi wote. Kani Kenya tunaenda si wote. Eh. Tunaingia tu ndege, tunakombo ndege kar tu tunaenda. God have mercy upon us. Alafu sasa tunarudi, unapata? Kama tumeenda tu Kenya, tunaenda tu ndege ka Kenya usika 10. Eh. 10 ni kiasi. Tuko wengi. Aki wewe ni mjiga. Mimi ni kiasi. Mimi ni kiasi. Twende. Kenya usika so. Unapata? Napata. Life iko poa. Ndio. Acha nikuulize tu, be open. As a Kenyan upcoming artist ama rapper, ni hebu niambie ni nini gani, challenge gani most wanapitia upcoming artists? Okay, challenge ya musicians, okay, as an upcoming artist ama as an artist in general. Upcoming to. Mimi nitasema saidi ya madem. Manze hakuna watu genuine kwa industry hiyo tu. Hakuna watu genuine. Tunataka ni industry. Eh, hey, watu wanataka inaitwa aje, Q Pro Quo, enda Google hiyo inamaanisha nini. Ni favor yenye like siwezi kufanya kitu usiponifanyia kitu. Kitu kaa hiyo. Hiyo tu ndo the main challenge. Watu hawako genuine. Alafu ingine ni maproducer. Yeah, hiyo tu. Maproducer mefani? Maproducer ni vichwa ngumu. Tu treat poa. Kama jina iko pale nje. Wana record ngoma yako alafu wanakuamilia. Hiyo tu by the way. Hizo challenges mbili ni vitu kubwa sana. That's all. Make and do anything for money. Kwenye hatari. Anatisha. Hiyo story ilikuwa hivi. Mi nilienda na huyo besta wangu kwa club, si ndio? Na alikuwa amekuja na mrembo wake. Akaenda akapata dem mwingine mrembo. Mrembo kuliko dem wake. Sasa akaanza kutafuta venye hata double task. Sani kutafuta venye hata udi mpoa, ndio mpoa aende home. Unge msaidiaje kama ungekuwa besti yake? Unge msaidiaje atoke mpoa ndio aweze ku double task? We okay, yeah. Tricky. Haya, mimi ningefanya hivi kwanza. Ni msaidia double deal like okay. Mitu ngejifanya. Okay, wanaishi na udem? Ni mpoa wake, wametoka naye wameenda sherehe. Akafika sherehe akapata kuna mpoa zaidi wa ule. Wewe ungefanya nini? Atoke mpoa wake ndio a double tap. So nalewesha mpoa wake anazima muendelee na pumzini. Unazimisha. Umeizimisha.